Sundi, umesema una nguvu ya kuona? Ndio, nina nguvu ya kuona. Hata wale walinzi wako bado wako hai. Wako hai? Kamejuaje aka katoto? Jamani, mwe makini. Subirini. Chabilon. Ndio Mwige. Mrondera. Ndio Mwige. Mwasi. Ndio Mwige. Mlanyoka. Ndio Mwige. Kumekucha sasa. Na tumekesha msituni. Hapa kinachofuata ni kuangalia utaratibu gani tuweze kupata ile kinga tuliyosahau pale. Kwa hiyo tutafute sehemu tukae. Ni kweli kabisa. Inabidi tutafute sehemu tukae. Tuangalie utaratibu wa kuifuata ile kinga tulipoisahau pale. Hilo ni sahihi. Twendeni tukakae sehemu. Jamani, tuweni makini jamani. Hili eneo zuri sana. Inabidi tupumzike hapa. Pumzike hapa? Pumzikeni hapa. Unaonaje? Pumzikeni hapa. Hii sehemu nzuri sana. Na tufaa. Basi kaeni. Wengine wakae hapa kwenye jiwe, wengine wakae hapa chini. Mlanyoka, kaa hapo. Kaa hapo. Acha kuogopa wewe, kaa hapo hivi. Mimi nitakaa popote. Maana huu msitu umeshakuwa mkubwa sana. Aise. Tumetembea usiku mzima. Inabidi tupumzike sasa. Hakika hii ni sehemu salama. Na kingine, kati yetu tumteue mmoja wetu aende kufuata kinga. Kwa hiyo tumeweka kikao usiku tulipoisahau. Ndio Mwige. Tena wa kumteua Mlanyoka ndo afuate hiyo kinga. We hapana. Naendaje mimi mwenyewe? Basi huyu ndiye atakayelisi pengo la Mwasi na ndo atakayekuwa akiniongoza kwenye matukio yote ya kuangalia mbele katika kijiji chetu cha Mavunde. Temi, nina wasiwasi na Sundi, maana ile siku ya eneo tukio hakuwepo. Mwalu, usinibishie. Mimi ndo nimemchagua Sundi kuwa msaidizi wa kazi zangu. Temi, mimi naomba niwe mlinzi wa Sundi kuanzia leo. Pana, mimi ndo nitakayeteua kuwa ni nani atakayekuwa mlinzi wa Sundi. Mtemi, tunafanya nini kuondokana matatizo yanayotupata katika kijiji chetu? Kinachotakiwa tuwe makini tu. Cha pili, natakiwa kila moja awe ni mlinzi wa mwingine. Tumeelewana vizuri? Ndio Mtemi. Kwa sababu matatizo haya hata mimi niliyakuta vile vile. Kwa hiyo kila mmoja awe makini kwa hili. Mtemi, ondoa wasiwasi. Sundi, nyamaza. Mwalu, acha zungumze. Naendaje je huko nikizulika huko? Mlanyoka, na kuamuru inabidi ufate ile kinga tuliposahau. Lakini msitu wa Mavunde. Mlanyoka, unawezaje kupingana na kauli ya mlinzi mkuu pamoja na walinzi wengine? Hii ni amri. Tena usiwe unabishana na walinzi wenzako. Tukitoka hapa tutakupa adhabu. Mlanyoka, acha uoga. Unatakiwa uokoe muda na ile dawa itaweza kutusaidia sisi sote hapa. Waweza kwenda sasa. Basi niongozane na Mwasi. Mlanyoka, Ndio. na kuahidi hakuna kitu chochote kitakacho kukuta kibaya. Tupo nyuma yako Mlanyoka. Ndio.
Ndiyo, nimekubali. Fanya hivyo sasa. Sawa, nitaenda. Kuwa makini Mlanyoka. Huu msitu wa Mavunde ni mbaya. Chabironda, acha uoga. Tunavyomwagiza Mlanyoka hivyo akaenda peke yake, tunampa ujasiri kwa maana yeye ni muoga. Ndio, itafika wakati hata Mwasa atatufuatia maji ya kunywa. Aswa. Mtemi, nitakujulisha kila kitu kitakachotokea kwenye kijiji chetu. Safi sana. Naomba niteue atakayekuwa mlinzi wa Mtemi. Mtabwa. Naam Mtemi. Kuanzia sasa wewe ndio utakayekuwa mlinzi wa Mtemi. Tumeelewana? Ndio Mtemi. Hakikisheni mnakuwa makini sana kwenye kijiji chetu. Hivyo basi kila mmoja awe mlinzi wa mwingine. Tumeelewana? Ndiyo Mtemi. Kwa hiyo tunapoondoka hapa kila mmoja awe makini. Amani iwe juu yenu Mavunde. Amani iwe juu yako Mtemi. Kikao hiki na kiahirisha mara moja mpaka siku nyingine. Naomba turudi majumbani kwetu. Sundi. Na Mtemi wangu. Tahakikisha nakupa ushirikiano wa kutosha. Ondoa shaka. Tutashirikiana bega kwa bega. Kila kitu kitakuwa sawa. Tumeelewana? Ndio Mtemi wangu. Sasa waweza kuondoka kurejea nyumbani. Hawa ndio wameniagiza msituni, wajui kama kuna mawenge. Wananiagizaje msituni mimi? Kama wanataka kunitoa duniani. Nini hicho? Au ni mawenge yangu au aise. Watakuwa wanataka kuninuka kuna mawenge hizi, sijui nifanye nini sasa hapa. Mara ya pili hii sehemu itakuwa sio salama hii. Ngoja nielekee sehemu nyingine. Kwanza nimechoka. Sababu umeshaingia katika msitu wa Mavunde, lazima uwe jasiri. Hilo limekaa vizuri. Huu msitu jamani ni mbaya, wa msitu wa Mavunde. Imebidi tumwagize Mlanyoka afate kinga ili aendelee kuwa jasiri, kwa sababu ni muoga sana. Ile kinga ile kuda dada.
Pisha habari hao wanaonisumbua huko msituni huko. Odo bye. Nikaichukue sasa.